Karibu katika sehemu ya pili ya muendelezo wa video kuhusu mixing. Na leo tunakwenda kuangalia maana ya compressor pamoja na inawezaje kufanya kazi katika vitu mbalimbali. Kama unakumbuka kwenye video iliyopita tulizungumzia kitu kinaitwa dynamic range. Tulisema dynamic range ni utofauti uliopo kati ya zile sehemu zenye sauti kubwa na sehemu zenye sauti ndogo. Kwa mfano kwenye audio yangu hapa, sehemu zenye sauti kubwa inaweza ikawa ni hii hapa, na sehemu yenye sauti ndogo pia inaweza ikawa ni eneo fulani hivi hapa. Kwa hiyo dynamic range ni utofauti kati ya eneo lenye sauti kubwa na eneo lenye sauti ndogo. Ili kupunguza urefu kutoka hapa juu mpaka hapa chini upungue, ndio tunatumia compressor ili kuweza kupunguza huo urefu. Kwa sababu compressor yenyewe itazipunguza hizi hapa sauti kushuka chini na itazivuta hizi sauti za chini zipande juu iweze kukutana kwenye eneo fulani hivi. Hivyo ndo compressor inavyoweza kufanya kazi. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unatazama video zangu, basi usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza kialama cha notification ili kuweza kupata taarifa kila pale ninapo-upload video. Lakini kingine ni kwamba nimekuwekea linki kwenye description hapo chini itakayo kudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp ambalo tumelifungua. Moja kwa moja tukaangalie compressor, mifano ya compressor. Mifano ya compressor, kuna compressor nyingi sana, kampuni nyingi sana zimetengeneza compressor. Tukianza na compressor ya kwanza ya kwenye FL Studio ni hii hapa. Hii hapa compressor, ukiangalia kuna vitu vifuatavyo. Cha kwanza kuna threshold, kuna ratio, kuna gain, kuna type, kuna release pamoja na attack. Kuna vitu kama 6 hivi. Kwenye type hapa unaweza kuchagua style unayotaka wewe. Unataka aina gani ya compression? Iwe soft, iwe medium au hard. Hii hapa gain ni sehemu ambayo unaweza ukaongeza sauti au kupunguza. Alafu hii hapa ratio ni kama unaweza kusema ni kiwango gani unataka sauti yako ipungue. Pamoja na release, attack pamoja na threshold. Threshold unataka sehemu gani ianzie kufanya kazi. Tutaangalia hapo mbele namna inavyoweza kufanya kazi. Hiyo ni aina ni mfano wa kwanza wa compressor. Na mfano wa pili wa compressor ni hii hapa. Na yenyewe ni mali ya image line. Inaitwa fluid limiter. Fluid limiter ni limiter lakini pia ni compressor. Hii limiter na yenyewe ni compressor, lakini tofauti wa limiter na compressor ni kwamba hii limiter nani yake, ratio yake ni kubwa kuliko hii hapa compressor. Hii compressor unaweza ukachagua na ratio, lakini hii limiter uwezo ukachagua ratio. Ratio yake ni haieleweki yani. Hiyo ni mfano wa pili wa compressor. Na wenyewe una vitu vile vile. Kwenye compressor hapo utakuta kuna threshold, isipokuwa kuna kitu kingine kimeongezeka hapa kinaitwa ni. Kuna hii hapa ratio, kuna attack, release, sustain. Nafikiri huko ni kwenye noise gate au tuhusiki. Ila ili eneo ndo la compressor ili hapa. Huo ni mfano wa pili wa compressor. Mfano wa tatu wa compressor ni hiyo hapa, inaitwa API 2500. Ni mali ya wave nafikiri. Na yenyewe na vitu vile vile, kuna threshold, kuna attack, kuna ratio pamoja na release. Na kuna hii hapa release. Hii release ni hii hapa. Kwa mfano ukikimshale kikiseti hapa, maana yake hapo utachagua iwe release kiasi gani, 25 second au 50 millisecond, wewe mwenyewe utaamua. Lakini ukiseti hapa hii itazima, utatumia settings hapa. Mfano wa pili wa compressor ni hapa. Inaitwa depth compressor, ni mali ya Voxengo. Inapatikana free mtandaoni. Ukisearch mtandaoni utaipata. Na yenyewe ina vitu vile vile, ina threshold, ratio, attack pamoja na release. Twende kwenye mfano wa tatu, ni mali ya Fab filter. Na yenyewe ina vitu vile vile, ina attack, ina release, ina ratio na threshold. Vingine vimeongezeka hapa. Kuna compressor nyingine, mfano wa compressor inaitwa SSL bus compressor. Nafikiri kuna video nilifanya kuielezea hii hapa inafanyaje kazi. Kama ukuiangalia basi kuna link ipo hapo chini, utaiklik. Na yenyewe ina vitu vile vile, ina threshold, ina attack, ina ratio, ina release. Na nyingine ni hii hapa. Hii hapa ni multiband compressor. Multiband compressor ni pana kidogo, lakini hii ni compressor nyingi zilizokaa katika eneo moja. Kwa mfano hapa, hii hapa ni compressor ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya 4. Kwa hiyo hii hapa ndio maana ikaitwa C4. C4 maana yake ni compressor ziko 4. Alafu kuna ile nyingine inaitwa C6 na yenyewe ina compressor 6. Sasa zinafanyaje kazi? Kazi yake zinachofanya yenyewe, kwa mfano hii ukicompress hapa, maana yake utachagua eneo tu maalum. Ni kama kwenye EQ. Yaani sometimes unaweza kaitumia kama EQ kucompress eneo moja la frequency tu, sio kucompress audio yote. Huo ni mfano mwingine wa compressor. Mfano wa mwisho nafikiri ni mfano wa ozone, inaitwa vintage compressor. Ni demo vision, kwa hiyo italeta errors fulani. Kwa hiyo utaona hapa kuna vitu vile vile, kuna ratio, kuna attack, kuna release na gain. Kwa hiyo kutokana na hiyo mifano ya compressor umegundua kuna vitu vingine vinapatikana
kila compressor lazima viwepo. Isipokuwa kuna feature nyingine zinaongezeka kulingana na kampuni husika iliyotengeneza. Yaani kwa kifupi ni kwamba ukiweza kuitumia compressor moja ni rahisi zaidi kutumia compressor nyingine yoyote, hata ukiamshwa usingizini na unaweza kaitumia. Hebu chukulia kama unaweza ukajifunza kuendesha pikipiki aina labda ya Boxer kwa mfano. Ukijifunza kuendesha pikipiki aina ya Boxer, una uwezo pia kuendesha pikipiki aina nyingine labda, lakini zote ni pikipiki. Ni sawa sana kwenye compressor hivyo. Ukijifunza kutumia compressor moja, basi compressor nyingine zote utazitumia. Cha msingi ufuate tu ile misingi ya kutumia compressor. Ili kuweza kuelewa vizuri hii attack, release pamoja na ratio na threshold, nimeandaa mfano mfupi ambao nimetumia, ni mfano wa sine wave. Nimetengenezea kwa kutumia hii hapa plugin. Inaitwa 3x nini sijui. 3x oscillator kama sikosei. Hii ni oscillator. 3x oscillator ndio niliyotumia kutengeneza hii sine wave. Nimeadd kwenye mixer huku na nimeadd hii frequency limiter. Nafikiri kwa leo nitaitumia hii kama mfano wa compressor. Nafikiri hii itawakilisha compressor nyingi sana zinazofanya kazi. Kwanza kabisa hebu tusikilize hapa, sijafanya compression yoyote ile. Hebu sikiliza audio inayoingia hapa. Kwa hiyo huu ndo mfano wa audio inayoingia. Sawa, hebu tuangalie audio ambayo nitaicompress. Haya, nimejaribu kutengeneza setting kidogo hapa za compressor. Hebu tuangalie. Kwa hiyo huu ni mfano wa audio ambayo haijakompresiwa na huu ni mfano wa audio iliyokompresiwa. Utagundua level ya hii hapa imepungua. Na ili eneo hili ambalo lina rangi gani sijui. Ili eneo ndo linaonesha kile kiwango cha wave kilichopungua. Kwa hiyo utagundua ili eneo hapa jeupe, lakini sasa hivi jeupe limeanzia hapa. Maana yake kuna baadhi ya peaks zimepungua kwenye hii hapa. Hiyo imekuwa flat hivi kwa sababu hii hapa haina dynamic range, yani iko flat. Kwa hiyo ndio namna compressor inavyofanya kazi. Inachukua ile level ambayo wewe ulikuwa nayo ya audio, inaipunguza kwa kulingana na setting ulizoweka hizi. Lakini nikirudisha vile mwanzo setting, nikizirudisha vile zilivyokuwa, kwa hiyo utagundua hii imekompresiwa, haijakompresiwa na hii hapa haijakompresiwa. Kwa hivyo ndio namna compressor inavyofanya kazi. Inazichukua zile peak inazipunguza. Hii attack inaonesha sehemu ambayo wewe unataka uanze kufanya compression yako. Unataka uanzie wapi? Kwa mfano nikisogeza hii threshold ikisogea mpaka hapa, kutakuwa hakuna compression ya aina yoyote ile kwa sababu mstari umefika huko juu, haujagusa hii wave ambayo mimi naitaka ni compress. Kwa hata nikifikisha hapa, nikiishusha hata mpaka hapa, haijagusa hii hapa level ya peak zinazoingia kwenye compressor. Kwa hiyo kutakuwa hamna compression yoyote ile. Kwa hiyo unaona bado haijafika, lakini nikishusha kiasi kwamba mpaka ikafika eneo fulani hivi hapa, utagundua tena hakuna tena compression inayoendelea. Sababu ni hii hapa. Sababu ya kutokuwa na compression japokuwa threshold imeshuka mpaka hapa chini ni hii hapa ratio. Hatujaweka kwamba tunataka tuingie hatujaweka kiwango maalum cha compressor ambacho icompress. Ratio ni hii hapa. Ukiangalia hapa nikishusha hapa, nikisogeza hapa, kuna mstari hapo unapungua. Huu mstari unaopinda huu. Huu mstari unaopinda ndio ni mfano wa ratio inavyofanya kazi. Kwa hiyo huu mstari ukiwa hivi juu, bado kutakuwa hakuna compression kwa sababu mstari uko juu, haujagusa hii hapa wave yako, haujaigusa vizuri. Kwa hiyo utaona hata nikiplay tena kilichofanyika hapa imeongezeka sauti tu. Kwa hiyo compressor kwa hiyo ratio yako lazima ianzie kuanzia 2 to 1, 2 kwa 1. Hiyo ndio angalau. Ikiwa 1 to 1 pia itakuwa hakuna compression itakayofanyika kwa sababu itakuwa flat. Kwa hiyo unaona ratio ni 1 to 1, hakuna compression yoyote ile. Lakini ikianzia 2 kwa 1, ili kuweza kuiona hiyo 2 kwa 1, niangalia hapa juu hapa eneo hili hapa nikichezesha hii. Kwa utaona ni 2.01. Hii 2 kwa 1 ndio compression inaweza kaanza kufanya kazi.
Kwa hiyo hivyo ndio compressor inavyoweza kufanya kazi. Haiwezi kufanya kazi bila kuwa na threshold na ratio. Unaweza ukaweka ratio ila threshold ikawa nje ya hizo piki zako, kusiwe na compression yoyote. Kwa mfano ratio nimeweka 2:1. Tuiplay. Hakuna compression iliyofanyika hapa. Lakini nikiishusha mpaka kwenye level fulani ambayo frequency zangu, wave yangu inaingia, ndio hapo inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo threshold na ratio ni vitu ambavyo vina uhusiano mkubwa sana. Compressor yoyote ile ili uweze kuitumia, cha kwanza kabisa kukitune iwe ni ratio na hizi threshold. Lazima uanze na hivyo, ndio hapo utakuja release pamoja na attack. Bila kuanza na hivyo uweze kutengeneza kingine chochote. Labda uanze na preset, baadaye ndio uanze kurekebisha baadhi ya vitu. Hiyo ni threshold pamoja na ratio. Tukija kwenye release pamoja na sustain, hapana, release pamoja na attack inafanya kazi hivi. Hebu tushushe hii hapa, twende tuipeleke kwenye 4:1. Tuipeleke kwenye 4:1 hapa. Afu threshold ibaki ile 15. Threshold iwe 15 alafu iwe 4:1. Tuangalie. Hii hapa ndio attack. Kwa kifupi ni kwamba attack ni muda ambao compressor inautumia mpaka kuanza kuicompress hiyo wave ambayo unataka kuicompress. Hebu tuisogeze attack mpaka mwishoni huko. Tuone kitu gani kitatokea. Utagundua compression imepungua. Japokuwa tumeisogeza attack huko mwanzoni. Compression tulivyoisogeza attack mwanzoni, utagundua kuna kaeneo fulani hivi akaja compressiwa. Alafu huku ndio imeendelea, imeanza kukompresiwa. Kwa hiyo kuna eneo fulani hivi hapa limeachwa. Ila ndio imekuja kuongea hapa. Hiyo ni attack niliyoiweka. Lakini nikiipunguza attack nikaisogeza mpaka maeneo fulani hivi hapa, utagundua compressor imeanza kufanya kazi. Nikiishusha mpaka huku chini, utagundua kuna muda fulani imeacha audio ipite afu ndio imeanza kuicompress. Kwa hiyo hii attack na release sana inakusaidia sana kucompress sana zile vile vitu vyenye asili ya percussion kama sikosei. Kwa mfano kama kick, snare. Kwa mfano kick ile attack ya mwanzoni unaweza usicompress ukaja ukacompress ile low end ya mwishoni inayoishia ile release. Hiyo ndo namna inavyoweza kufanya kazi. Lakini kwenye release hapa nafikiri ni muda ambao compressor inatumia mpaka kuja kufanyaje? Yaani compressor inatumia muda gani mpaka kuja kuiachia hiyo audio. Ndio release hiyo. Hebu tuangalie kwenye hii hapa sine wave. Hapa sasa mpaka uwe makini sana. Utagundua kuna kakona mwishoni huku kameongezeka huku mwishoni kabisa huku. Kuna kwenye kakona hapa. Kuna kitu kama kamepanda juu hivi baada ya kuishusha hii release nimeiweka 0 millisecond. Kwa hiyo inaachia kwa haraka sana. Hiyo ndio release. Yaani ni sawa sawa na kinyume cha. Yaani hii hapa attack inaizuia mwanzoni ichelewe kucompress, lakini hapa inaizuia mwishoni kule iwahi kumaliza au ichelewe. Hizo ndo release, threshold, attack pamoja na ratio. Kwa kifupi ndio hivyo. Kuna vitu vingine vinaongezeka. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa gain. Hii gain baada ya kucompress, kwa mfano utagundua tulivyo compress kuna baadhi ya audio kuna baadhi ya sauti zimepungua hapa. Kwa ili kuzirudisha zile sauti zilizozipunguza ndio kuna kitu kinaitwa gain. Kuna compressor nyingine hicho kitu kinaitwa output. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu utaangalia, lakini hivyo ndivyo jinsi compressor inavyoweza kufanya kazi. Tukija kuangalia kwenye mfano wa hii hapa compressor hapa. Tukiangalia mfano wa hii hapa audio hapa. Tukija kuangalia mfano wa hii hapa audio. Hii hapa audio tutumie hii hapa limiter. Kwa hiyo utaona kabisa hii hapa haijakompresiwa, tuicompress kidogo. Sasa kucompress utaangalia mwenyewe unataka level gani zipungue. Kwa mfano hivi vipikipiki vya juu hivi vinamuumiza kama masikio hivi. Unaweza kuset threshold yako mpaka maeneo fulani vya hapa, kwamba hivi vitu vya huku juu ndio viwe compressed, lakini vya huku chini viachwe. Baada ya hapo utashusha ratio yako ambao unaitaka wewe. Kwa mfano labda 2:1 utaangalia mwenyewe.
Kwa hiyo utagundua kwamba kuna baadhi ya peak zimepungua, hivi vipiki vya juu vimepungua. Niongeze labda ratio tena, niongeze ratio. Utaona nikifika hapa kwenye 20:1, utaona hiki kimstari kimekunja hivi. Sasa kikikunja sana hivi, hapo ndo inakuwa limit tayari. Kwa mfano, hebu tuisikilize. Utaona kama humu kama imezikata, kama kuna kisu kilikuwa kinakata humu. Lakini kwa sababu ya ratio imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo ratio ikiwa kubwa sana inasababisha wave zako zikatwe. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ratio inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ukija kuangalia hii hapa, tuicompress hapa, tutumie 2:1. Haya, hii tumeicompress. Sasa hebu tuangalie hii hapa haijakompresiwa, afu tuangalie na tutakayo compress. Tuna rekodi. Tukisha rekodi, hebu tuiconvert kwenda kwenye audio. Kwa hiyo utagundua hii hapa ya chini haijaconvert, imefanywa compression. Hii hapa ya juu haijafanywa compression. Utaona ziko tofauti kabisa. Ukifanyia compression hii hapa tulifanyia compression, utagundua kuna peak za huku juu zimepungua. Kwa hiyo hivyo ndo compressor inavyoweza kufanya kazi. Kwa leo naishia hapa, tukutane kwenye muendelezo wa video hizi kuhusu aina mbalimbali za compressor. Thanks for watching, na kukumbusha kama bado kusubscribe, basi bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo pembeni, au acha comment yako kama una maoni, kama una kitu unataka nikiandae kwa ajili yako, basi uliza swali hapo chini, tutajadiliana kwa pamoja, au gusa linki ujiunge kwenye group letu la WhatsApp jipya tuweze kushauriana mambo mawili matatu. Thanks for watching.